final day Dawa Dishes kusema kweli zimechosha sana. Tumeshaona watu zaidi ya 4. Sasa hivi tunapumzika kidogo alafu tunachagua the top 16 kutoka Dawa. Tumeona watu wengi. Talents zilikuwepo. Lakini sita sahau Dawa mwaka huu kusema kwamba tulitokea kwa wingi sana. And I'm just tired, you choke man. Lakini nimefurahi sana kwamba tumepata vipaji vizuri sana. Tumeweza kuwapa watu ambao wana vipaji lakini uwezo wao ni mdogo nafasi ya vipaji vyao kushine au sio. So today we pick the top 16 wada, the cream wada. Kwa ujumla then we have the top 50 kwa Tanzania nzima. Asante.